MULOI HA NETI. Ezvi pachipona ndovavidza ngo rali na musingoyi. Tongotovavidza rambi pedzirini. Ngo haiva vana zve vasara vachizviita murovai. Azvongo mpara zvakudina rutivi. Ava vana ava pfima. Ubonoitani futi zvino. Ngo vasara vachinitsema vachinitamburudza vatoimange ivo kutofara na matombo vapina musinduriri yavarwa. Ngeva vana vava. Danwana tamu, danwana ta. Azvi mafungo sengiwa yo. The latches is under again. One Tamuga Pig. Then in Luna needs which are going to Tambuza, Mutambuza Mukua. Ni one hour, what you be around and another me of your bofu. Eh? As the bofu are bear, but if not we were nothing at we. Eh, we should bring up, eh, one of our wabab, eh, one of our. You're a two Ai. Wana wasafina. Ni arenga la buso. Walikai zoni zongo zuleta masofa. Nazula. Ni alabu roto. Aulaji ni chene nizile. Yerrrr. Ni mfani lo kwa tewa. Apa. Na asi ni ya. Ni ya huiwa. Neti kato tamu zelo makuwanga kama kowe ya. Ai. Lay down. Lay down. Niko lay up. Niko lay up. Ndi mkuwe mkatoru shoko shoka kangabe inini. Baba fana na miyabe wabadu awa mtu mato ya haboni takuwa ni ni ana mzee wa takuwa ni man takuwa takuwa For my daughter, better. Never needed to be better tonight.